Tuye kwa sababu sisi ni wajinga. Na tukapika makofi. Mwenefanya makosa sana, shame on us. Na wewe na sababu. Ulikuwa manza kufuata-fuata uparanya. Unafuata yeye. Badala ya kuchunga yeye, unamfuata. Ukawakia sisi matatizo, pesa ya water fund, hatukupata. Pasa likawa shida na unajua yeye alikuwa amesanya watu wengi wamerudi mkono yake. Hata wakafukuza ndakwa. Sasa maisha ikawa ngumu kwa sisi. Lakini wakati ulinoa panga na ukapendua, ukaanza kukonga, nikasema sasa hapo ndio nilikuwa nataka. Sasa saa hii rafiki yangu na wewe, na 90%, imebaki 10, ila nataka tutafuta mimi na wewe tuone tukiasa ifika 100. Otherwise, mimi nimekuwa mahali wewe unafikiria. Sidenya umbeta, kileo uno, abeta mundu weta amanda, tantantantana. Ya jobu webu siyeta amanda. Na chobu sana tetamu, anebutio sana tetamu, kani alinyange tamu njibiyeta na kani. Kwa fwe, kutendea kwako, kwako, ulikitoa maringo ndani, hii wanaume wanakuangalia na wanawake. Watakuangalia, watakuangalia. Wapika yomu sasa. Ukitendea mzuru kipounds, warembo wana smile. Wanaume na wanasema hii jamani ni kama atatutisha. Alafu watafanya uamuzi wenyewe. Sasa nimesema FA siasa lazima noti ila kunukulia no bora kwa kidogo. Si kila kuvera mbele na kwa kenaka. Wewe ukionyesha urembo wako ushinde profesa. Haya, kwa watu wataamua. Doko. Wilano urembo ni kando re sweet inde. Uliano urembo na kale ngire masiyetu tendi zvando na ba titi. Omayoro kwa lenyo kwa urembo kwa ndosunga. Mambo tu rahisi hivyo. Ne maana wewe kwa kapras na hao ma sisters manas na hao madaktaka kuzaa. Kuzaa. Anaweza kuambia nipeleke hospitali. Omwana ndo akianza kutoa huduma hapo pop mwele uhorarie. Mwenyewe anaanza safari wewe umpata kwa barabara. Lakini mkazi wanyona na shi kwa tayari ile yenye ile shi ndo abadondo. Za uzunja ngaru kuzata ngile mwusu kutota. So, abadi mefumundu ule nyaya kasi mkeli. Aonyeshe talili mwenye. Sisa tuweza nasimisha mtu na wewe huko Nairobi. Mambo ya kusema hatu tuungane tuna waste time. Hao watu ukiona wakikuyu, wakale, wajaluo, hakuna mambo ya kusema hatu tuungane. Mtu ila amekitokeza na watu wanaona ana maono, watu wanafuata. Si hatu msukume mtu na tena mimi juzi nilishangaa. Waluhya sisi mimi nikiwa ndani sisi ni watu wapumbavu. Kwa sababu president hawezi mama vihika kwa matanga. Aseme kwamba hata yeye anaweza amua aseme. Kwa nini kusema msalia anaambia watu hata kabila mbili ndio tumekaa kwa hii serikali na yeye sema kabila nyingine ifanye nini? Alafu sisi ni wapumbavu tunasimama na vitu tunapika makofi mlikuwa mnashangilia nini? Alikuwa amesema ndio msalia. Hakuna kwa sababu Raila amekaa Kalonzo yuko na akasema kabila nyingine yoyote. Inaweza kuwa president, na itisi Waluhya kwa sababu sisi ni wajinga. Na tukapika makofi. Mwenefanya makosa sana, shame on us. So, Waluhya wetu tushikane, tukichashikana, tuona ni wapi tutaelekea, tutaelekezwa na viongozi. Na mimi, waona watu wako western kusema ukweli, na isaidu tutanganyane. Musalia ameiva kuwa president. Kama atatembea vizuri ako tayari. Lakini watu wengine watungoje kwanza wewe Ken sababu tuseme tukishamaliza Ruto kungoma. Kiti yako iko huko ukisoma medali kuna mtu amesimama amekaa ndani ya kiti na si mwenye kiti. Mwenye kiti yuko ka? Wao watu hawakujua kitu walifanya. Waliteleza mimi utembee huko. Utembee huko. Naona tu ukitoka huko tena unajibadilisha unarudi na tandara ile nyingine yako ya kukoma. Mungu awabariki sana.